kusikia kwamba sisi hapa nyumbani tumesema kwamba tunaunga serikali ya His Excellency William Arap Ruto Daktari 100%. Na kuna wale ambao wako upinzani ambao wanataka kuleta uhasama na kusambaratisha serikali ya His Excellency. Na ni sisi tumesema hapa nyumbani kwamba tunamwambia rais usishurutishwe ama usitishwe ama usisukumwe na mtu yeyote, kwa sababu sisi kama raia tuko nyuma yako 100%. Kama ni mambo ya kulainisha mfumo wa CBC, turekebishe elimu na turekebishe mfumo wa CBC, tuko nyuma yako. Kama ni mambo ya kulainisha chai na majani na mambo ya maziwa, tuko nyuma yako. Kama ni mambo ya kuzindua mradi wa Hustler Fund ili tusaidie wananchi wa chini hapa katika taifa letu la Kenya, tuko nyuma yako. Kwa hivyo tuko nyuma yako katika juhudi zako ya kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya na kuboresha maisha la wananchi wa Kenya.